بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وتم السلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح ويفتح لنا فتوح العلماء والعارفين، اللهم آمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبين. والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبين. الإمام البيقوني رحمه الله تعالى anasema walmusnadu, na hadithi ambayo ni musnad, almuttasilu lisnadi, ni ile ambayo sanadi yake imeungana. Tushaona katika darasa zilizopita namna gani ittisalu sanadi inakuwa. Kwa hiyo ukiambiwa hadha alhadithu musnad, ya hadithi ni musnad, manake ni ile hadithi ambayo sanadi yake ni muttasilul isnadi, sanadi yake muungana. Mirawihi, katika wale wapokezi wake wote, hatta almustafa, mpaka kufika kwa mtume sallam, walam yabin, wala haikukatika ile sanadi hapa katikati. Walam yabin ay walam yanqati sanadu, wala sanadi haikukatika. Kwa ile hadithi inaitwa ni musnad. Ndio kuna baadhi ya vitabu vya hadithi ukisoma utaambiwa labda rawahu al-Bukhari au rawahu Ahmad musnadan, hadithi imepokea ikiwa ni musnad, maana yake ni muttasilul isnad. Yani hapa katikati kila mmoja kapokea kwa mwenzake mpaka wamefika kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadha huwa alqismu sadis. Sheikh Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah asema hiki ni kigawanyo cha 6 min aqsami alhadithi almadhkura, katika vigawanyo vya hadithi iliyotajwa fi nadhmi, katika huu ubeti. Wa indana, na tuna sisi, fima, katika kile ambacho yataallaqu, kinachofungamana bisanadi, na sanad, 5 ashya, tuna vitu 5 ambavyo vinaambatana na sanad, mlolongo wa wale wapokezi. Kwanza kuna musnad. Kuna musnad na kuna musnadun ilayhi, musnidu. Halafu kuna musnadun ilayhi, halafu kuna isnadu, halafu kuna sanad. Musnad ni kile kilichopokelewa. Mfano ile hadithi, yale maneno huitwa musnad. Halafu musnid ni ule msimuliaji, ndio huitwa musnid. Mfano Umar akisema qala Rasulullah innamal a'malu binniyat, Umar yeye ni musnid kwa sababu maneno innamal a'malu binniyat kayaegemeza kwa mtume sallallahu. Kwa hiyo yeye anaitwa ni musnid, yale maneno huitwa musnad. Na hii musnad inatokana na fi'li rubai, asnada yusnidu isnadan wa huwa musnid wa musnadu. Kwa hiyo musnidu ni ismu fa'il, yule aliyegemeza. Halafu kuna musnadun ilayhi. Musnadun ilayhi sasa ni yule aliyegemezewa yale maneno ambaye ni mtume. Sasa inaitwa musnadun ilayhi.
Halafu kuna isnadu na sanad. Ukisoma kitabu Mustalahul Hadithi cha Imamu At-Tahan rahimahullahu ta'ala, yeye pale mwanzo ametaja kuwa isnadi na musnad zina tadakhul, zina maingiliano. Kwa hiyo isnadu na sanad maana yake ni moja. Isnadu na sanad, wazo kasema hadha alhadithu isnaduhu sahihu, hadithi hii isnadi yake sahihi. Na wazo kasema hadha alhadithu sanaduhu sahihu, hadithi hii sanadi yake ni sahihi. Na tukisema isnadi na sanad tukusudia wale wapokezi. Na kunaweza kuwa na farqun ndogo ya kuwa isnad ikawa ni masdar kule kuegemeza, na pia sanad ikawa ni hivyo hivyo pia kuegemeza. Kwa hiyo kuna tadakhul kama tutakavyokuja kuona pia. Yaqulu al-muallifu fi ta'rif al-musnad, Sheikh anasema mwandishi katika kuarifisha musnad, asema huwa al-muttasilu al-isnad, ni ile hadithi ambayo ni yenye kuungana sanadi yake, mirawihi, katika wale wapokezi wake, hata al-Mustafa, mpaka kufika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa qawluhu, na kauli yake, walam yabin, wala haikukatika. Hadha tafsiru litiswal, hii ni tafsiri ya namna gani sanadi inatakiwa kuungana. Ndio Sheikh asema hii ni tafsiri ya itiswal, ya kule kuungana. Yani maana yake lam yanqati, ile sanadi haikukatika. Falmusnadu indahu kwa hiyo musnad indahu, mbele ya al-Imam al-Baiquni, idhan huwa al-marfu', ni ile hadithi ambayo ni marfu' al-muttasil, ambayo imeungana isnaduhu, sanadi yake. Amma kaunuhu marfu'a, ama musnad kuitwa kuwa kwake ni marfu', yani musnad kuitwa kwake ni marfu', fayukhadhu huchukuliwa min qawlihi, katika kauli yake aliposema hatta al-Mustafa, kuwa musnad ni ile ambayo imeungana mpaka kufika kwa nani? Kwa Mtume. Na tumeona katika darasa zilizopita kuwa maneno yakifika kwa Mtume huitwa nini? Marfu'. Kwa hiyo Sheikh hapa Uthaymeen asema amma kaunuhu marfu'a, ama kuwa kwake ni marfu'u, fayukhadhu min qawlihi, huchukuliwa katika kauli yake aliposema hatta al-Mustafa, kuwa ile musnad itakuwa ni marfu'. Kwa nini musnad tumeita ni marfu'? Kwa sababu mshairi hapa amesema ile sanad iwe imefika, au ile hadithi iwe imefika mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo musnad itaitwa ni marfu' pia. Kwa nini? Kwa sababu ile hadithi imefika kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amma kaunuhu, ama kuwa kwake hii musnad muttasila al-isnadi, ni yenye kuungana isnadi, famin qawlihi, ni katika kauli yake aliposema al-muttasil al-isnadi, hadithi ili iitwe ni musnad, halafu ipewe hukumu ya kuwa ni marfu'u. Amma kaunuhu, ama kuwa kwake hiyo hadithi ambayo ni musnad kuitwa kuwa ni marfu'u, muttasila al-isnadi, ama kuwa kwake ni muttasila al-isnadi, famin qawlihi, ni katika kauli yake aliposema al-muttasilu al-isnadi walam yabin, wala haikukatika, hadha huwa al-musnad. Kwa hiyo hii ndio hadithi ambayo inaitwa musnad. Yani Sheikh Uthaymeen hapa anachambua kwamba hadithi
ambayo imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile huitwa musnad. Kwa nini? Kwa sababu mshairi hapa ametuambia hivi, amma kaunuhu, ama kuwa kwake, ama kuwa kwake. Hiyo kaunu ni masdar, na masdari ya kana inafanya amali ya kana. Kwa hiyo huwa ni dhamiri ambayo inarudi katika ismu kana ambayo ilikuwa ni mahdhufu. Yani musnad, amma kaunuhu, ama kuwa kwake hiyo musnad. Yani hadithi kuitwa kuwa ni musnad. Na kwa nini imeitwa kwamba ni musnad? Na kwa nini tumeiita kuwa ni musnad? Amma kaunuhu, ama kuwa kwake hiyo musnad, muttasil al-isnadi, ni yenye kuungana sanadi yake. Famin qawlihi, basi maneno haya ya kusema musnad ni ile ambayo imeungana, tumechukua katika kauli ya mshairi aliposema al-muttasilul isnadi, kuwa musnad ni ile ambayo sanadi yake imeungana, walam yabin, wala haijakatika. Kama musnad katikati hapa kuna mtu atakuwa labda ameondoshwa au kuna kukatika, basi sanadi hiyo haiwezi kuitwa, hadithi hiyo haiwezi kuitwa ni musnad, bali itaitwa ni munqati. Hadha huwa al-musnad. Kwa hiyo hii ndio hadithi yaitwa musnad, kwa mlolongo ule umetimia. Sahaba amepokea kwa Mtume, sahaba akamsimulia tabi'i, tabi'i akamsimulia tabi'i tabi'ina. Manake sanadi imeungana, kila mmoja akachukua kwa mwenzake. Lakini kama tabi'i atatuambia ameambiwa na Mtume, mfano, hii sanadi itakuwa imekatika kwa sababu tabi'i hajamuona nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo musnad ni ile hadithi ambayo imeungana, wapokezi wake wameungana mpaka kufika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa ala hadha, na juu ya maelezo haya, falmawqufu laysa bimusnad, hadithi mawqufu si musnad, liannahu ghayru marfu', kwa sababu si marfu'. Ay manake lam yattasil ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, haikufika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakadhalika al-munqati', vile vile munqati' alladhi, ambayo kwamba saqata minhu, wameporomoka katika hiyo sanad baadhi ruwati, baadhi ya wapokezi, laysa bimusnad, hiyo pia sio musnad. Yani hadithi ambayo ni munqati, sanadi ambayo ni munqati, haiwezi kuitwa kwamba ni musnad, kwa sababu katika hadithi ile hadithi sanadi yake kuna inqita', kuna kukatika. Tutakuja kuona maelezo mengi huko mbele namna gani sanad inavyokatika kwa upana wake. Liannana, kwa sababu sisi, ishtaratna, tumeweka sharti, an yakuna, iwe hadithi muttasilan, yenye kuungana. Wa hadha, na kwa hili, huwa ma, ndilo ambalo kwamba dhahaba ilaihi, amekwenda nalo, manake amelichukua al-muallif, mwandishi wa kitabu al-Imam al-Baiquni. Wa huwa ra'yu jumhuri ulama'i al-hadithi, na ndio mtazamo wa jumhuri, wengi katika wanaochuoni wa hadithi, kuwa ili hadithi iwe sahihi lazima kuwe na sharti la ittisalu sanad. Wa ba'dhum yaqulu, na wako wanaosema, innal musnada, hakika musnad, a'ammu min dhalika, ina maana kubwa kuliko ittisalu as-sanad. Fakullu ma usnida ila rawihi, fakullu ma, kila ambacho kwamba usnida, kimeegemezwa, ila rawihi, kwa mpokezi wake, kwa mzungumzaji wake, fahuwa musnad, kinaitwa musnad. Kwa hiyo wako waliosema neno musnad
halitumiki tu kwa maneno ya mtume kuwa ni kile ambacho kimefika mpaka kwa mtume, bali kila kilichoegemezwa kwa mzungumzaji wake kinaitwa musnad. Fayashmalu almarfu', kwa hiyo hapa marfu' maneno ya mtume yataingia, walmawqufu pia maneno ya sahaba, walmaqtu' maneno ya tabi'i, walmuttasil na muttasil pia tutakuja kuona ni moja katika aina za hadithi. Walmunqati, muttasil ni rafiki wa musnad. Muttasil ni ile hadithi ambayo imeungana, walmunqati ni ile hadithi ambayo haikuungana sanadi yake. Wala shaka, wala hakuna shaka, anna hadha alqawla, hakika kauli hii, huwa alladhi, ndio kauli ambayo yuwafiqu lugha, inaafiki lugha, yani inakubaliana na lugha, kuwa kila kilichoegemezwa kwa mzungumzaji wake kinaitwa musnad. Fa inna lugha, kwa sababu lugha, tadullu, hujulisha, ala anna almusnada, kwa kile kilichoegemezwa, huwa alladhi, ndio kile ambacho usnida, kilichoegemezwa, ila rawihi, kwa mpokezi wake, kwa mzungumzaji wake. Sawaun kana marfu'a, sawa sawa kikawa ni marfu' kimetoka kwa mtume, au ghairi marfu' hakitoki kwa mtume, au kana muttasila, au kikawa kitu kile upokezi wake ni muttasil, au munqati', au upokezi wake ni munqati'. Yani mfano muttasil, sahaba tabi'i amesikia kwa sahaba na sahaba amesikia kwa mtume, tutasema hii sanadi ni muttasil. Munqati' ni pale tabi'i anaposema nimemsikia mtume mfano, au tabi'i akasema amesema mtume. Tabi'i tunamwambia bwana, hii sanadi, hii hadithi bwana ni munqati' sanadi yake, kwa sababu huyu tabi'i hajamdiriki nani mtume, kwa hiyo amemsikia vipi, amemwona vipi na maswali mengineyo. Lakini sasa kile ambacho tabi atakiegemeza kwa mtume, wanaochona wanasema kitaitwa ni musnadi, kwa sababu amekiegemeza kwa nani? Kwa mtume sallallahu. Kwa hiyo katika upande wa lugha neno musnad linakubali hivyo. Lakini alladhi alayhi, lakini lile ambalo wanalo aktharu, wengi, almuhaddithina, katika wanaochoni wa hadithi, anna almusnada, musnad huwa alladhi, ni ile hadithi ambayo ittasala isnaduhu, sanadi yake imeungana, ila rasulillahi, mpaka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Amma almusnidu fahuwa arrawi, musnidu sasa ni ule mpokezi, yule msimuliaji, alladhi, ambaye asnada alhaditha, ameyegemeza hadithi, ila rawihi, kwa yule mpokezi wake au mzungumzaji wake. Fa idha qala, akisema mtu hadathani fulan, amenisimulia fulan, fal awwalu musnidu, huyu wa kwanza ni musnidu, huyu anasema hadathani, amenisimulia. Wa thani musnadun, alafu huyu fulani ndio musnadun ilayhi, ambaye ananasibishiwa sasa hayo maneno yaliyosimuliwa. Yani maana yake, na neno yani unaweza kusema kwa maana, au unaweza kusema yani maana ya haya maneno. Na ndio maana yani kinachofuatia baada yake kinakuwa kinatakiwa kiwe ni, mara nyingi kiwe ni mafuuli, kwa sababu yani nayo ni fi'li. Unaweza kusema yani, aani, taani, yaanuna, taanina na mfano wake. Kwa hiyo asema yani, makusudio yake, anna kulla man nasaba alhaditha, kila aliyenasibisha hadithi, fahuwa musnid, anaitwa musnid. Wa man nusiba, na yule aliyenasibishiwa, ilayhi, kwake, alhadithu, hadithi, fahuwa musnadun ilayhi, anaitwa musnad. Amma sanadu fahum rijalul hadithi. Sasa tukisema sanad ni wale wapokezi, ule mlolongo, hadathani Qatada, hadathani Ibn Abbas, au hadathani Qatada qala, amesema hadathani Ibn Abbas qala sami'tu rasul.
ule mlolongo wa wale wapokezi unaitwa nini? Huitwa sanad. Fahum ruwatu au rijalul hadith, ruwatuhu, wale wapokezi wake. Fa idha qala, akisema hadathani fulanun an fulanin an fulanin, fahaulai, hawa hum sanadul hadithi, wanaitwa sanadul hadithi. Lianna alhaditha, kwa sababu hadithi i'tamada alaihim, ile hadithi i'tamada, imewategemea alaihim, hawapokezi. Waswaru, na wamekuwa hawa wapokezi, sanadan, ndio nguzo, lahu wa hadithi. Maana hadithi ambayo haina sanad haikubaliki. Hadithi yoyote ambayo haina sanad, hadithi hiyo haikubaliki. Yani itakubalika vipi? Kwa sababu kama anavyosema Ibn Mubarak, al-isnadu min ad-din, walaula al-isnadu laqala man sha ma sha. Asema isnadu ni katika dini, na kama sio isnadi basi angesema kila anayetaka kile akitakacho. Lakini akitujia mtu na habari, tumuuliza yeye, subiri kwanza, hiyo habari amekusimulia nani? Kanisimulia fulani. Na huyo fulani kasimuliwa na nani? Na fulani, mpaka tufike kwa mtume. Na akisimulia tu si kwa maana imetosha, tumwangalia msimuliaji mwenyewe ana sifa za kupokea hadithi. Ikiwa ni mtu muongo, hadithi yake ni madhurub, haikubaliki. Tutamwangalia pia huyo unayesema kuwa habari umeitoa kwake, wewe ni nani kwako? Inawezekana huyo mtu wewe hukumdiriki, umemsikia vipi? Kwa hiyo kuna taftishi kubwa ambayo inafanyika mpaka wanachuoni wanajua kwamba sanadi hii ni sahihi na sanadi hii ni dhaifu. Na ndio maana hata katika masala ya ile taarifu kuwa hadithi iwe imepukana na illa qadiha, wanachuoni wanasema katika hii ilmu ya hadithi kuna wanachuoni ambao hao ni jahabidha, wanajua sanad na ilal katika sanad, si wanachuoni wote. Yani kuna wanachuoni ukisoma hadithi tu kuanzia katika sanadi yake anakuambia hiyo hadithi ni dhaifu au maudhu. Na mmoja katika wanachuoni wa hadithi aliulizwa, akaambiwa, hivi nyinyi mnajuaje kwamba hii sanadi si sahihi, hii sanadi sahihi? Akamwambia, hivi yule mtu ambaye wale watu wa madini wale tunawaita sijui masonara sijui, ukimpelekea dhahabu ambayo ni feki na dhahabu ambayo si feki, anaijua au haijui? Akasema anaijua. Anaijuaje? Asema kwa utaalamu wake tu aliokuwa nao, khibra tu. Akasema hivyo hivyo kuna ulama ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa uwezo, akisoma tu ile sanad anajua kabisa hii sanadi si ya kweli. Na hao wanaochuoni ni wachache mno. Katika wanaochuoni hao ni al-Imam ad-Daraqutni mwenye kitabu chake al-Ilal lid-Daraqutni. Ni katika wanaochuoni wachache sana. Unaambiwa al-Imam ad-Daraqutni ni mtu wa kwanza aliyekuja kuandika kitabu katika masala ya al-Ilal. Mpaka Ibn Hajar kama sijakosea anasema waliokuwa kabla yake na waliokuja kabla yake hawakuweza kumfikia katika kuandika al-Ilal, kutaja ilal za hadithi, namna gani hadithi inaweza ikawa haikubaliki kwa sababu iko na illa ndogo tu, illa khafi, illa ambayo kwa mwanachuoni mwingine haioni, lakini mbele yake yeye anaiona. Na hii ni ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa wanawachuoni. Kwa hiyo sanadi wale wapokezi, bila ya wapokezi hadithi haikubaliki. Amma al-isnadu, ama isnadu, faqala ba'd al-muhaddithin
Wakasema baadhi ya muhaddithin, al-isnadu huwa sanad. Isnadu ndio sanad. Hata ukirejea kitabu Mustalahul Hadithi cha Imam At-Tahani, ametaja mwanzoni kabisa katika kuchambua hizi istilahati. Wa hadha at-ta'biru, na hii tabiri yaka'u kathira, na hapa anakusudia kwa matumizi ya isnadu na sanad yanatokea sana indahum, kwa wanachuoni wa hadithi. Fayaquluna, wanasema isnaduhu sahihu, wayanuna bidhalika, na wanakusudia bidhalika, kwa kusema hivyo, sanadahu, wanakusudia ile sanadi yake, maana yake arwatu, wanakusudia wale wapokezi. Waqala ba'dhum, na wakasema baadhi yao, al-isnadu huwa nisbatul hadithi, ni kuinasibisha hadithi ila rawihi, kwa mpokezi wake. Yuqalu, husemwa katika lugha, asnada al-haditha ila fulani, nasabahu ilayhi, ameinasibisha kwake. Wakasema haya maneno ni ya mtume, tunasema hii ni isnad, ambayo inakuwa ni masdar ya asnada yusnidu isnadan. Wasahihu fihi, na kauli sahihi, annahu yutlaqu ala hadha wa ala hadha, kuwa hutumiwa neno sanad na isnadu, kila neno moja hutumiwa kwa mwenzake, ala hadha wa ala hadha. Fayutlaqu al-isnadu ahyana, hutumiwa isnadi muda mwingine ala sanad, juu ya sanad, alladhina, ambao kwamba humu ruwatu, ni wale wapokezi. Wa yutlaqu ahyana, na hutumiwa muda mwingine ala nisbati alhadithi, kulingana na hadithi, ila rawi, kwa pokezi wake. Fayuqalu asnadul hadithi, kuwa asnadul hadithi. Yani Sheikh asema wa yutlaqu ahyanan, na hili neno isnad muda mwingine hutumiwa ala nisbati alhadith, kulingana na hadithi vile ilivyo, ila rawihi, na wale wapokezi wake. Ikiwa hadithi, mfano zimekuja hadithi nyingi, labda zinaelezea maudhui moja, mfano mdogo, katika sahihi ya Imam Bukhari kuna hadithi mbili zimekuja. Hadithi ya kwanza, ambayo ni hadithi ya Anas, inaeleza kuwa mapaja sio aura, na imekuja hadithi Ibn Abbas inaeleza kwamba mapaja ni aura. Kisha Imam al-Bukhari akasema wa hadithu Anas asnadu, lakini hadithi ya Anas ni asnadu, yani sanadi yake ina nguvu zaidi. Lakini hadithi ya Ibn Abbas ni ahwatu, yani inaelezea ule ubora kwamba watu wafunike nini, mapaja yao, kwa ajili ya kuchukua angalizo, tuna tahadhari. Ndio Sheikh hapa tuambia kuna muda litatumiwa neno isnadi kulingana na hadithi eneo ambalo ipo. Fayuqalu asnadul hadithi la fulan, kwamba hii ni asnad, asnad alhaditha ila fulan, kuwa ameiegemeza hadithi ila fulan. Asnadahu ila Abi Huraira, asnadahu ila Ibn Abbas, asnadahu ila Ibn Umar, wa hakadha, kuwa ameiegemeza hadithi hii kwa Abu Huraira, ameiegemeza hadithi hii kwa Ibn Abbas, ameiegemeza hadithi hii kwa Ibn Umar, na mfano wake. Kwa hiyo hadithi itaambiwa muda mwingine ni asnadu, au tuweza kusema asnadahu, kulingana na mauqi, eneo ambalo hadithi ipo. Mfano, labda hadithi ikawa katika maeneo labda ya ibham, yani maneno ambayo hayako wazi. Imekuja hadithi lakini haiko wazi sana, lakini inawezekana mwishoni ukaambiwa msimulizi wa hadithi hii asnadahu ila Abi Huraira, kaiegemeza kwa Abu Huraira. Ama zikiwa ni hadithi nyingi lakini zinaonekana kama vile kuna taaruf, inawezekana ukaambiwa hadithu fulani ni asnad min hadithi fulani. Hata pia imekuja katika masala ya kurukuu, kutanguliza magoti au kutanguliza mikono. Kuna hadithi moja pale unaambiwa ni asnad kuliko hadithi ya mwingine, na kama sijasahau
ni hadithi ya kutanguliza magoti ndio asnadu zaidi. Ya kutanguliza mikono ndio asnadu zaidi. Nakulu twasema la Sheikh asema wa hal yalzamu min al-isnadi, na je inalazimu katika isnadi an yakuna al-hadithu sahiha. Je inalazimu min al-isnadi, pale tunapoiegemeza ile hadithi tukasema hadithi ni musnad, an yakuna al-hadithu sahiha, kuwa hadithi ndio inakuwa sahihi. Tukisema hadithi ni musnad ndio maana yake ni sahihi. Naqulu la, tusema hapana, liannahu, kwa sababu qad yattasilu sanadu, inaweza kuungana sanad minarrawi, kutoka kwa mpokezi, ila nabii, mpaka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wa yakunu fi ruwati, na ikawa katika wapokezi dhuafa, kuna dhuafa, wa majhuluna, kuna watu majhul, wa nahwu, na mfano wao. Idhan, hivyo basi, falaysa kullu musnadin, si kila hadithi ambayo ni musnad ni sahih. Faqad yakunu alhadithu sahiha, hadithi yaweza kuwa ni sahihi, wa huwa ghairu musnad, lakini sio musnad. Kama lau udhifa, kama lau itegemezwa ila sahabi, kwa sahaba, bisanadin sahihin, kwa sanadi sahihi, fa innahu mawqufun, itakuwa ni mawqufu, ni maneno ya sahaba, wa huwa sahih. Walakin laysa bimusnad, lakini hatutasema ni musnad kuwa ni maneno ya nani? Ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani iweza kusoma hadithi ukaambiwa ni musnad, lakini ni musnad mpaka kwa nani? Kwa Abu Hurairah, kwa sahaba labda Abu Hurairah, kwa ni maneno yake. Kwa hiyo tutasema hadithi hii ni musnad kwa Abu Hurairah, ni sahihi mpaka kwa Abu Hurairah. Lakini tukisema ni maneno ya mtume tutasema hapana. Na mfano wa hizo hadithi zipo dua ile subhanaka allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka, yale maneno ni musnad ila Umar ibn al-Khattab, yameegemezwa kwake, ni musnad mpaka kwake. Ama kuwa ni musnad yametolewa kwa mtume, si sahihi kwa kaulu rajih, wallahu a'lam. Liannahu ghairu marfu'i, kwa sababu si marfu' ila nabii, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa qad yakunu musnadan, na inaweza ikawa hadithi ni musnad. Wa qad yakunu musnadan, hapo musnad inakuwa ni khabar. Wa qad yakunu alhadithu musnadan muttasila alisnad, hizi ikawa hadithi ni musnad muttasila alisnadi, sanadi yake muungana, lakini ruwatu dhuafa, lakini wapokezi wote mdhaifu. Mfano, mtu dhaifu amepokea kwa sahaba mfano, halafu huyu dhaifu akamsimulia dhaifu mwenzake, na huyu dhaifu naye akamsimulia dhaifu, hii hadithi hatuikubali. Kwa nini? Yawezekana kweli wamesimuliwa na sahaba, lakini wamesahau. Yawezekana wamekosea katika hiki walichokipokea, kwa sababu udhaifu uko mwingi. Kuna udhaifu wa kuchanganya hadithi, kuna udhaifu wa kusahau sana. Ndio maana kuna baadhi ya wanawachuoni ambao hadithi zao zilikataliwa mwishoni mwa uhai wao, baada ya kuwa wako na ikhtilat, baada ya kwamba walikuwa wamechanganyikiwa. Na ndio maana ukisoma baadhi ya marahili za ulamaul hadith, unaambiwa ulamaul hadith walikuwa na marahili 4. Marhala ya kwanza wanaochuoni wa hadithi walikuwa ni ule umri wa kupokea hadithi. Walikuwa wanajitahidi kupokea hadithi kipindi akili zao zinafanya kazi. Halafu marhala ya pili ilikuwa ni marhalatu tahdithi, marhala ya kusimulia hadithi. Halafu kuna marhala ya tatu ilikuwa ni marhala ya kuandika vitabu. Muda huo hawasomi tena, hawasimulii hadithi, wanaandika vitabu tu. Halafu marhala ya 4 ambayo ilikuwa ni marhala ya mwisho, ndio ule umri umekwenda sana, ilikuwa wanajishughulisha mno na kufanya ibada. Pale sasa wanapoona kwamba umri umekwenda sana kiasi ambacho wanaona
Yawezekana nikisimulia, nikitoa ilmu, yawezekana nikakosea, nikaona makosa mengi. Kwa hiyo ilikuwa marhala hii ya 4 wanajitenga na kufanya ibada. Hizi ndio marhala 4 ambazo wanawachuoni wa hadithi ilikuwa wanazipitia. Kwa hiyo Sheikh asema yawezekana hadithi ikawa ni muttasilul isnad, lakini kuna watu pale ni dhuafa, fahadha yakunu musnada, itakuwa ni musnad. Kivipi? Kwa maana wale wapokezi wake wametufikisha mpaka kwa mtume, lakini dhaifu. Wala yakunu sahiha. Wa baina almusnadi lughatan wal musnadi istilahan farqun, na baina ya musnadi, neno musnadi kilugha na neno musnadi istilaha kwa watu wa hadithi, farqun, kuna tofauti. Wa nisbatu bainahuma, na ile nisba baina yao ni al-umum wal khusus. Yani kati ya musnad, neno musnad likitumika kilugha na likitumika katika matumizi ya hadithi. Sheikh asema an-nisbatu bainahuma, nisba yani mahusiano kati yao ni kwamba kuna al-umum na kuna al-khusus. Neno musnad likitumiwa kilugha linakuwa liko na umum, linakusanya vitu vingi. Lakini likitumiwa istilaha, likitumiwa kwa mujibu wa watu wa hadithi, basi linakuwa na maana ya al-khusus, linakuwa na maana maalum. Falmusnadu fil lugha, kwa sababu musnad katika lugha huwa ma usnida, ni kile kilichoegemezwa ila qailihi, kwa mzungumzaji wake. Chochote kile ambacho kimeegemezwa kwa mzungumzaji yoyote kinaitwa musnad. Sawa kana marfua, sawa hayo maneno sasa yakao yametoka kwa mtume au mauqufa au yametoka kwa sahaba au maqtu'a au yametoka kwa tabi'i, yanaitwa ni musnad. Kwa sababu neno musnad katika lugha ya Kiarabu, musnad ni kile kilichoegemezwa. Kwa hiyo tukisema maneno haya ni ya mtume ni musnad. Tukisema maneno haya ni ya sahaba ni musnad. Tukisema maneno haya ni ya tabi ni musnad kilugha. Lakini Sheikh asema fa idha qulta qala fulanun kadha fa huwa musnad, ni musnad. Hatta walau adaftahu ila wahidin mawjudin, hata lau adaftahu, hata kama utayegemeza hayo maneno ila wahidin mawjudi, kwa mtu ambaye yupo tukhatibuhu alana, unamzungumzisha sasa hivi, kumwambia haya maneno ni yako, haya maneno ni yako, yataitwa ni musnad. Falau qultu, lau nitasema qala fulanun kadha, fulani amesema kadha, fahadha musnad, haya maneno haya ni musnad, yameegemezwa kwa huyo mtu. Kwa hiyo neno musnad kilugha, katika matumizi ya lugha, neno musnad linakusanya vitu vingi. Lianni asnadtu alhaditha, lianni, kwa sababu mimi, asnadtu alhaditha, nimeiegemeza hadithi, ila qailihi, kwa mzungumzaji wake. Lakin fil istilahi, lakini katika istilahi, katika utambuzi wa wanachuoni wa hadithi, almusnadu huwa almarfu'. Musnad ni yale maneno yaliyotolewa kwa mtume, almuttasil, yaliyoungana, as-sanad, ile sanadi yake, wale wapokezi wote wameungana, kila mmoja amepokea kwa mwenzake. Falmusnadu istilahan, kwa hiyo musnad istilaha, akhassu, ina maana fupi, min almusnadi, kuliko musnadi lugha. Kwa hiyo musnad istilaha maana yake ni ndogo kuliko musnad ya kilugha, maana yake ni am, ni kubwa. Fa kullu musnadin istilaha, kwa hiyo kila kilichoegemezwa kiistilahi, tumesema kiistilahi kilichoegemezwa, musnadi ni kile kilichoegemezwa kwa mtume kiistilahi. Kwa hiyo musnadi istilahan fa huwa musnadun lughatan, itakuwa ni musnadi kilugha. Wala aksa, lakini si kinyume. Yani
kilichoegemezwa kilugha sasa hatuwezi tukakiegemeza tukakiingiza katika musnadi ya istilaha, kwa sababu musnadi ya istilaha ni kile kilichoegemezwa tu kwa mtume. Fabainahuma al-umumu wal-khusus, kwa hiyo kati yake kuna al-umum wal-khusus. Kama ambavyo tuweza kusema mfano sadaka ni neno am kubwa, na neno mfano wakfu, au tuweza kusema hiba mfano, au tuseme wasia. Sadaka ni kitu chochote kile ambacho utajitolea kumpa mtu yoyote ule. Lakini wasia ni sadaka maalum ambayo inatolewa baada ya kufa. Mtu ameandika wasia, nikifa bwana fulani apewe milioni 10. Huu ni wasia, ni sadaka, inaingia mimbabi sadaka. Kwa hiyo wasia tutasema maana yake ni khas, ni ndogo sana, kwa sababu wasia huu sadaka hii itaelekezwa baada ya huyu maiti kufa. Lakini ile sadaka, neno sadaka katika matumizi ya lugha ina maana kubwa.